baki mtu akashaga nyome baki amekimbia. Mimi najua siogopangi. Mimi ni ule mjeloro ngumu. Mimi nataka niambie wa Kenya kwa ukweli wa Mungu. Rigaze Gachagua ameenda nyumbani. Lakini kitu nataka niwaombe kitu moja, watu wamepeleka Rigaze Gachagua nyumbani. Unaona wao MP na wao ni ma senator. Mmefanya kazi mzuri sijakata. Lakini usikuwe umeimpeach Gachagua na kuna kitu unafanyia wananchi. Unafanya ukanga natoa manguo hapa na kuna kitu utafanyia wananchi. Niko na furaha. Hiyo furaha na mimi nataka wenye wametoa Gachagua wamepeleka Gachagua nyumbani. Hapa wenye wanawasapa tuwana kazi, kuje mwatafutie kazi. Bwana, mwache kutudanganya hapa. Nyinyi mnasema Gachagua yuko ni mbaya. Kindiki amefanya mangapi? Wakati kwa naenda hapa maandamano Kindiki alikuwa ameua watu wangapi? Kindiki ameua watu wangapi? Mimi nataka niwaambie kwa sababu wamechagua Kindiki. Kindiki ni muuaji, Ruto pia ni muuaji. Hao watu wote ni wauaji, wamekutana wauaji wote. Mimi siogopi kuja nichukue. Mimi siogopi Kindiki na sio. Sasa Kindiki mwenye kona sauti kama mwanamke, atakuja na watoto wenu. Atashika na Kindiki. Atakuja na watoto wenu. Atakuwa kwa paa. Kuna mimi wote nikuambia Kindiki hizi ni stua. Mimi mwache niwaambie ukweli. Mimi siwezi tetea. Waje kuongea tunafurahi. Hakuna, hakuna. Hakuna kweli. Mimi siwezi danganya. Kindiki ni mwanamke. Aongee kama sauti ya mwanamke. Mwanaume ndio tumtambue. Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya. Nyinyi kwanza watu wa Mount Kenya, nyinyi watu wajinga sana. Kijana wenyu anadhulumia na mmenyamaza. Nyinyi mnataka nani awasaidie? Wewe yani uze uji kwa sababu una kazi. Endo uze uji utafute bwana. Mdomo wako ndio unafanya una bwana. Mimi nataka niwaambie Wakenya tusidanganyane hapa. Hata unakuja hapa una sifu Kindiki. Na kuna kitu Kindiki amefanyia watu hapa. Jakarana kwa tulikuwa tunafanya maandamano tulikuwa tunakimbizwa hapa na Kindiki. Mimi nataka niambie Wakenya. Bwana, tuaje kutumiwa vibaya. Na viongozi lazima tuambie ukweli. Ikifika wakati wanaenda kuinpitch watu wanaenda kwa parliament. Lakini wakati wananchi wako na shida, waezi enda parliament. Hakuna waezi tetea wananchi, lakini saa hii wanataka Rigaje Gachagua aende nyumbani. Mimi nimekasirika. Mimi nataka niwaambie hata kama Kindiki ni Mkikuyu. Nimekasirika kwa nini? Kwa nini nimekasirika? Mimi kilimefanya nimekasirika. Kindiki Gachagua kazi kitu gani amefanya baya? Kwani anatolewa? Kindiki bwana mnafanya kwa confused. Mnaenda kutini. Mnafanya kwa confused bwana. Omosho. Unaenda kutini. Omosho aje nikuambie. Wao wana siasa watupendi. Wao wana siasa wanapenda tumbo zao. Wao wana siasa wanapenda kututumia kama condom, kama malaria ya malaria wanatuacha hapa. Aku wanatumia vijana vibaya. Wamekuambia urudishe pesa. Mimi nataka nikuambie na niwaambie ukweli. Hakuna kitu watu wanatusaidia nayo. Ndio urudishe pesa. Wao watu wametutumia. Tumekufa hapa. Watu wengi wameshikwa. Kwa sababu ya maandamano na hakuna sasa wameenda huko washaitetea mwananchi mgani? Hakuna kitu watu wanatetea wananchi. Kazi yao ni kwenda kutetea matumbo zao na watoto wao na magalifu zao. Tetea Gachagua alikuwa anatetea. Bwana, mimi mmoja nikuambie. Mimi mmoja nikuambie kitu moja. Mimi sipiki siasa ati nitumiwe pesa. Hata Gachagua jeu nitumie shilingi. Mimi natetea kwa sababu hii ni Kenya yetu. Vile inafanyika hii Kenya wao mnaona ni mzuri. Adana naingia Kenya watu wengine wanakubali waingie. Ati sisi tunyanyazwe, ati sisi tusiongee airport na ndani gani five was airport na country bus gani five. Bwana acha nikuambie. Nyinyi unajua mmekaa hapa, amtembea yangu mmekaa hapa Jakarta mmenyamaza. Unajua William Samuel Ruto kijana wake amechukua matatu zote saa hii. Mtoto wake ameingia utulia nikuambie. Mtoto wa William Samuel Ruto matatu saa hii mtoto wake ameingia kwa biashara ya matatu. Nikuulize mwananchi wa chini, mwenye anataka kutumia matatu atafanya kazi gani? Alafu nyinyi mnakuja hapa mnatetea viongozi. Bali tusemete viongozi. Bwana, tusidanganyane. Oh, watu tumefuata miaka nenda rudi. Na mimi nataka niwaambie for free. Nyinyi mmesema Kindiki tosha. Sasa Kindiki ako na kura ngapi? Kindiki ako na kura ngapi? 100 votes ndio mnasema hapa. Ruto ndiye anajua sio sisi. Bwana, hakuna kitakindika ataletea William Samuel Ruto. Mimi nataka niwaambie, nataka kuambia Ruto for free. Ukiona tu wajaluo kwa nyuma yako tutapigiwa kura. Ngoo, wajaluo pigangi kura. Wajaluo na kupiganga siku ya kura naenda kukaa kwa bar.
na malaya. Nataka nikuambie for free. Ukingojea kurea watu wa Siaya, utangojea. Hiyo ninafanyanga baba naanguka. Hiyo ninafanyanga baba naanguka. Wana Raila nafikiria tunaenda kupiga kura. Watu wengine wameenda kukunywa pombe. Wapigi kura. Mimi nataka nikuambie Karuto, hakuna kura utapata ya Wajaluo. Hata uchukue hiyo kitu na mbetana kidiki. Sema yako. Tulia. Sema kura yako. Waje niwaambie. Hata hiyo kitu yenye mbetana kidiki. Hata mwapatie Mjaluo.